Na mimi najua Raila Amolo Odinga atafanya kazi. 2025. 2026. Narudi. Wewe ukisema Raila ataenda na aende na aende. No. Baba anarudi. Back home. Baba will 2027 Raila Amolo Odinga ako kwa ballot. Asante. Na kama baba atakuwa kwa ballot, sisi tutapiga tu kura kwa Raila. Hata akiwa huko EU. Hata kuwa huko, tutapiga kura sisi tutapiga kura. Hata kama hakuna picha. Utaandika Raila Odinga hapo, Odinga. So tunajua. Ukisikia mbunge, governor, women rep, MCA mwenye ataki Raila Amolo Odinga aende. Wewe ni kiwete. Oh, wait. Wataki Raila Amolo Odinga. Jua walikuwa na bebwa. Walikuwa na bebwa. Baba enda. Baba enda. Enda. Wenye walikuwa na bebwa kama malai. Baba enda. Wenye walikuwa na kwa wanasika stati ya Raila Amolo Odinga. Na mimi uniweke Ethiopia. Wenye walikuwa na sika mkono ya Raila Amolo Odinga. Ati baba saidia. Saidia. Baba si unaona niko na watu. Baba saidia. Enda baba. Baba saidia. Enda. Baba enda. Enda. Tuona wabunge wanadanganya. Sasa utakuona utachaguliwa kulingana kasi yako. Mwanaume ni babu wino peke yake anajituma. Wakina Jalango. Toka hapa. Umenyanduliwa. So tunasema kama tunasema bila uoga. Wenye walikuwa na sika sati ya Raila Amolo Odinga. Ati baba nisaidie. Baba nimesimama na wewe. Ati niko na watu. Baba niko na watu. Nataka kuona watu. Baba nisaidie. Wanabebwa kama mayai. Baba anaenda. Na sisi tunaweka Raila Amolo Odinga free. Agumu ziringinye. Enda. Gumukogo nea. Kuwaji. Kuwaji. Simba. Simba. Tinga. Rara. Yakom. Mapua. Baba enda. Sia. Agumu enda. Aende. Na kila mhuta achese kwa mlango yao. Gurumunda wa yako mlango kwa hapo. Kila mhuta achese kwa mlango yao. Ndiyo. Na chama yetu ya Azimio. Chama chefu cha Azimio. Chama yetu ya ODM. Chama chefu cha Chungwa. Chama yetu ya Wiper. Chama chefu cha Bado itabaki kwa mkono ya Raila Amolo Odinga. Hata kuwa wapi. Natonga mkono kwa Raila kabla hapa yeyu. Hakuna kuachia mtu. Chukurejera mtu ta. Raila mengangana. Raila ajarane. Agomba mengangana. Awaje Raila ja. Na wewe mahali huko. Ni wewe uhi. Jiulize. Wewe. Oh, huyo mama alikuwa anaitwa nani? Mwenye alisema na kura tatu. Nani? Oh. Mama ajua ni kura tatu. Huyo mama anaitwa nani? Adangwadi isinya. Hiki kwenye Raila. Hiki kwenye Raila anataka. Amina Mohamed. Kama Amina Mohamed. Amina. Amina. Amina Mohamed. Alisindwa na kura tatu. Lakini umoshi hapo, ukiwa hapo tunaomba kura Tanzania. Sembuse Raila Amolo Odinga. Museveni, Museveni. Museveni. Museveni tupitie. Museveni. Museveni. Ana support. Kama damu yako haitembei. Na saa hii naambia William Samoei Ruto. Hata Museveni akufe before Raila afike. Ruto na kuomba kuonyenye. Ruto na kuomba kuonyenyekevu. Ruto na kuomba kuonyenyekevu. Ambia Ruto usimuombe. Hata Raila kwa number last. Ruto ni mtu wa kuomba. Sema Raila Amolo Odinga ni number 1. Eh. Hapo umeongea. Juu saa hii sisi wote tuko mkono William Samoei Ruto. Ah, ukweli wewe peke yako.